State of the Nation addressed by William Samoei Ruto, ambaye si rais wa Kenya. Rais wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Nimesikia state of address and nimesikia Ruto akiita nao akimuita my brother. Nataka nikaona GACHAGUA bila amelia, nikaona kishaumana. Nataka kuambia hivyo ya Jacaranda. It is enough, enough is what? Enough. Afungue safa, kuona nani aliwin. Nataka kuambia mheshimiwa Ruto hivi, ambaye si rais wa Kenya hii, afungue server with immediate effect. Na hivyo tunaambiwa kesho ndio maandamano ya mwisho. Maandamano ya mwisho ni kesho, na afungue nini? Maandamano inaanza kesho. Tunataka kesho ndio inaanza. Kesho itakuwa ya mwisho, afungue server na waingie kiti ama namna gani? Nataka kuongea mambo kwa kifupi zaidi. The cost of freezing imekuwa juu sana na watu hawataka kusikiza. Saa hii stima ilianzia kupanda jana. Na my sister nimefurahia umeiongea. La Ruto ameamua kila kitu itoke chini iende juu. Hiyo ndio inaita bottom up. Toke na tuanze kununua hivyo. La hiyo nayo tumekataa. Unga tuwezi nunua vile unataka. Atuwezi lipa rent vile unataka. Atuwezi lipa maji vile unataka. Tunataka kila kitu ienda wapi? Chini. Kila kitu ienda wapi? Chini. Ruto nataka kukupea start one ni hivi. Kila kitu naona umepandisha. Umekataa kurejesha chini. Umetuma GACHAGUA kusema hii ni maandamano ya mwisho. Hii si maandamano ya mwisho. Ikikuwa ya mwisho, ufungue server, upeleke kila kitu chini na utuendee dignity kama wa Kikuyu. Kitu ingine ni kwa viongozi wa Mount Kenya. Jana nilisikia mtu anaitwa Sisile Mbalina, mbunge wa Embu, akiongea kwa ujinga akisema baba aache hiyo kiburi yako nayo. Mwambie ajenge nyumba za mawe. Ile kiburi iko Kenya hii katika uongozi, iko na rehadhi na iko na batalioni yake ya Mount Kenya. Nataka kuambia sisi ni barine hivi. Nao si bwanako. Nao si bwanako na unyamazisha hiyo mdomo, upelekee vitu watu chenye wanataka, ufungue server, cost of living. Nataka kuambia sisi ni barine hivi. Watu wa Embu walikufumilia na ile skandal zote umekuwa nayo wakakuchagua kama governor. Tunajua umeolewa Busia. Hadi skandal za Malala uko nazo. Uende ukaambie wanako huko Busia uachane na Raila Amolo Odinga. Jambo la mwisho mimi sitaki kuongea sana. Watu wetu, musician wetu wa Kikuyu. Naona mnatumia